Hivi umeshawahi kujiuliza ni kwa namna gani nyuki hutengeneza asali? Kwa sababu ukichuma maua yote duniani ukayaweka kwenye ndoo na ukayakamua, hutapata asali hata tone moja. Lakini unaambiwa nyuki hutengeneza asali kwa kutumia maua. Sasa anafanyaje? Kwanza kabisa ufahamu kwamba si nyuki wote hufanya kazi moja. Kila nyuki na majukumu yake, na ufahamu kwamba kwenye mzinga mmoja kuna aina tofauti za nyuki. Kuna kuwa na malkia mmoja ambaye kazi yake ni kutaga mayai, kuna nyuki dume ambao kazi yao ni kumpanda malkia, na wanaobaki ni nyuki jike ambao hawa ndio nyuki wanaofanya kazi ngumu zaidi ya kutengeneza asali. Na hawa ndio ambao hutoka kila siku kwenda kutafuta nekta na chavua. Utanielewa tu. Nekta ni maji matamu yaliyofichwa ndani ya ua, huku chavua ikiwa ni pollen. Pollen ni unga unaopatikana kwenye maua, mfano ukitikisa mbelewele ama maua ya mahindi, kinachotoka ndiyo pollen. Sasa pollen au chavua si asali, bali hiki ni chakula ambacho kina protini nyingi ambacho hutumika zaidi kwa ajili ya kulisha mabuu ya nyuki. Mabuu ya nyuki ni watoto wa nyuki. Sasa iko hivi, nyuki mfanyakazi hutumia ulimi wake mrefu kunyonya nekta na kuihifadhi kwenye mfuko maalum wa asali ambao unaitwa honey stomach, ambao ni tofauti kabisa na tumbo la chakula. Akiwa anarudi kwenye mzinga, mwili wake huanza kutoa vimeng'enya maalum ambavyo vinaitwa inverters, ambavyo hubadilisha sukari kama nekta na kuwa glucose ama fructose. Fructose ni aina ya sukari nyepesi ambayo inapatikana kwenye matunda au kwenye mboga mboga. Na akifika kwenye mzinga, basi hubadilishana na nyuki wengine mdomo kwa mdomo, na mchakato huu unaweza kurudiwa mara kadhaa ili kuongeza vimeng'enya zaidi. Na baadaye nyuki huimimina kwenye chembe za sega zilizotengenezwa kwa nta, yani beeswax. Nta hutengenezwa na nyuki mwenyewe kupitia tezi maalum zilizopo chini ya tumbo lao, kisha huitafuna na kuijenga kuwa sega lenye umbo la pembe sita. Sasa hivi ndivyo asali inavyotengenezwa. Nyuki akifika na nekta kwenye mzinga, nekta huwa na 70% ya maji. Hivyo mamia ya nyuki hupunga au hupiga mabawa yao kwa kasi ndani ya mzinga ili kuyayusha maji hayo mpaka yabaki chini ya 20%. Ndipo nekta hugeuka kuwa asali nzito ambayo haiharibiki haraka. Mwishoni nyuki hufunika kila tundu la sega kwa nta nyembamba ili kuhifadhi asali kwa miezi au hata miaka. Mwaka 1953 mtafiti wa nyuki wa Marekani Dr. C.L. Farr wa idara ya kilimo ya Marekani USDA alionyesha kuwa ubora wa asali unategemea kazi ya pamoja ya vimeng'enya vya nyuki, upunguzaji wa maji na uhifadhi ndani ya sega la nta. Na ndio maana hadi leo wanasayansi wanaweza kutengeneza syrup au sharubati inayofanana na asali, lakini hawawezi kutengeneza asali halisi yenye mchanganyiko ule ule wa vimeng'enya, asidi asilia, harufu, ladha na kemikali zinazowekwa na mchakato wa nyuki. Kwa kifupi, maua hayatoi asali. Nyuki ndiyo huzalisha asali kutokana na nekta ya maua. Ama hakika leo umepata kitu. Mimi ni Adili Constantino, sina la ziada kwa leo.